What's up my people, na napenda kuanza na hii sema alright kama unanipenda, lakini pia hashtag kubwa sana nyuma kamera kasimama dada fulani hivi ambaye kanisaidia kwa leo, anaamini anahusika na kuchora video nzima hapo ikae clear nini na nini. Na leo niko na feti, nafikiri Jumamosi ilikuwa ni yaekaeka sana na ulisikia kauli za viongozi kule, so tutajua ambao tulikuwa tuyajui. Mambo vipi? Poa. Shule kwema? Kwema. Shuleni mambo yanaenda? Hayako poa. Au tunayasukuma kwa nguvu? Kivyo anaenda lakini poa, fresh kabisa. Mabadiliko makubwa sana mkononi, tattoo. Tattoo gani? Ana tattoo ya. Tabea. Kawaida. Kawaida. Kawaida yako kuwa na tattoo? Ama sio kawaida yangu mwana. Mara ya kwanza? Ilikuwaje hali ya kuchora kwa? Sawa inauma lakini nataka nivutishe. Okay. Kwa nini unifuta? Sijaitaka tu tena. Ni nani? Ipo mwenye kwangu, wewe ni ya kwangu. Jina, jina nani imeandikwa hapo? Inanihusu mimi na maisha yangu. Maisha yako? Eh. Umechora feti. Eh. Labda tarajia kuona tattoo ngapi kwako sasa hivi? Siwezi. Wewe inauma. Hamna na yai. Inauma sana. Eh? Unaona inauma sana? Sana. Pole. Shapoa. Okay, Jumamosi ilikuwa ni siku ambayo ni tofauti sana kwa Nyago. Tuliona utambulisho mpya, lakini katika machaguzi pale na matajo ya timu pale wakataja wewe haumo mle ndani. Hii ni kwa nini? Ya sipo kama sisi walivyoongea si wabo. Ya ndo kama hivyo, mimi simo ndani. Sipo kirui. Labda sababu ambazo zisababisha wewe uwe nje pale ni sababu zipi? Hakuna kitu kinakosaga sababu, na sababu zipo. Tumeshindwana tu. Hoi inabidi kila mtu endelee na nini? Na life yake. Oya, vitu kama na hivyo. Walimwengu anasema kwamba ni kwa sababu tofauti wako na Zuu, kwamba mlikuwa mnalelewa tofauti pale. Yaani kuna mmoja alikuwa analelewa kama vile ambaye ni malkia, mwingine alikuwa analelewa kama vile ni mtu baki tu. Iko sawa? Ilikuwa ni hivyo lakini sio sababu. Yaani tuseme tumeshindwana tu ndio hivyo. Ilikuwa ni hivyo lakini sio sababu kuu. Ya, ni mambo kawaida sana. Kwa faida ya mtazamaji wetu na shabiki yako pia anayekutazama kwa dakika hizi, labda mambo ambayo yanisababisha sawa wewe ukawa mpaka ni mkashindwana kabisa, ni mambo gani? Tuseme hali zilishindana ni kama hivi. Siku zinavyo, yani siku zilivyokuwa zinavyozidi kwenda, ndio siku nakuta kila mtu alikuwa anafanyaje, anabadilika. Kwa hiyo ile hali ya kujishusha sana kwangu kwenda naisha taratibu taratibu, ila kuwanyenyekea kufanya nini ilikuwa inaisha. So siku zinavyozidi kwenda, kwa inabidi makauli fulani yawe yanapishana, ndio maana nimeona hamna yale mambo ya kuwekewa kewa tena kama mtoto mara nyingi, yani unakuwa nakandamiza kandamiza sana, yamenichosha. So kanibidi na mimi nipande juu, ndio maana lolo naliwe bana nimeji. Nafikiri uliweza kuipitia ile exclusive ambayo tuliifanya lisali moja na kitu hivi. Nafikiri uliipitia, si ndio? Tuseme sijatazama yote, lakini mwanzo na kule mwisho kule kiwa kirefu, mimi angalike yote. Hey. Bahili wa bandozi. Muda bana, bahili wa muda. Okay. Kule nyuma, I mean kule mwishoni kule walisema kwamba alipata danga lake dharua yametoka huko kwetu. Hii iko sahihi kweli? Bila angalia hivyo. Yaani ni selo hebu yuko. Tumeme Francis kidogo. Yaani gisi wao wanavyojua na wanavyohisi, ila sio hivyo. Okay. Yeah. Nasadikika kwamba ulitoroka hapo ukaenda Kigoma then ukarudi, baada ya kurudi ndio ulivyobadilika mazima. Hii pia iko kweli? Mimi sijatoroka wala sikutorokea mtu. Okay. Mnisikia, sijatoroka. Na niliporudi ndio kawa hivyo, lakini mimi sijampandia mtu. Nilikuja nilikuwa kawaida, sema ndio gisi alivyojichukulia kuwa atakuwa ameshaanza kujiona sana. Sasa hiyo hivyo basi. Ukaamua kuwavimbia na wewe? Sasa nimewavimbia, mimi nijishusha sana. Kozi tulikuja dimsibani hapo, lakini nasikia Nyago anamwambia dogo zuku kwa mimi ananichukia hata kiata kuniona. So mtu amesema hivyo, mimi nimfuate wa nini tena? Basi. Na labda kwa haraka sana sawa. Mambo matano ambayo utayamisi pale. Kwa sababu mambo matano utakayamisi. Sijui niseme nitamisi nini. Kozi unaona mtu uki sina kitu cha kumisi pale. Wale familia lakini. Ilikuwaga. Ilikuwa. Ni familia huko ishinao kwa ubani, hujaondoka kwa ubaya, si ndio? Lakini mambo ya kuhamisi sina. Una? Uhamisi kabisa? Hapana. Hata Zuu? Hapana. Basi mnasoma naye? Lakini vipi, salamu kama kawaida? Ndio maana simisi, mimi na mtu mbona namuona ni msalimie salimie nini? Okay, clip nyingi sana TikTok na kundi fulani hivi la wanawake. Wanawake na nani wao? Hustle girls. Hustle girls. Yeah. Ilikuwaje mpaka kama mtu nao pa?
sijui ni kupiga story, sijui ni kuambieje. Nipe hiyo story, ndo maana niko hapa. Asa girls, ni madada fulani hivi. Tuseme soon hivi naweza nikaa nao, tuseme niko nao kwa sasa. Bado mambo fulani tujamalizia kusaini mikataba vitu kama na hivyo. Bado tu, lakini nishakuwa nao madada fulani hivi wazuri sana. Kama tumeongea, yani mabosi wangu walinitafuta viongozi kwa ongea, kunaongea na wazazi wangu, sio ikabidi wewe hivyo. Kwa sababu na mimi huku tena nilikuwa sijali nao hivyo kihivyo. Nilikuwa nashanza fanya mambo yangu ninayojisikia sasa. Okay. Kata. Ndo kama hiyo. Kwa kule kumenona sana usi. Kusema si ndo ningalikina enda. Yani tasema kumenona kwa sababu kule bado kupi. Yani bado kwa mpya hivi. Klipu za nje sana zilikuwa za town zile. Project gani? Tulikuwa Kigoma. Tulikuwa Kigoma. Kula bata. Amna. Kikazi. Yani kukwenda kushuti mbo fulala. Lakini tuja shuti mindo nimerekodi. Tukule. Tumerudi. Sasa hivi tutamtarajia kumona Feti wapi sasa hivi. Tuseme aso girls. Utakuwepo. Oh. Atutu amini tustarajio kuona we peke yako, ukisimama peke yako. Hapana. vijembe vingi status. Sasa au tone kwanza. Hebu tuongeze kwanza ambao utaka kuliongeza sasa hivi afu tarudia hii swali. Umeshausema na ameruka. Anyway, vijembe vingi status. Niliweza kupitia status yako na zuru kama vile kulikuwa kuna maneno ambayo hayaendani vizuri. Mara sijui kuku kamseleleko, mara sijui kuku, mara sijui maamuzi hivi na hivi, mara nao unajibu hichi. Ilikuwaje situation? Maana kama vile amko sawa vile. Siku hiyo nilikuwa nikaanishika kwa sababu watu nilikuwa nishaachana nao, yani stories zao nilikuwa nataka tunasifanye nini? Sizisikii. Kwa hadi status zao ni kwa nini? Siangalii, sifuatilii. Labda nikutana nao bahati nini? Bahati mbaya ile. Lakini mara nyingi na kwa gaza yangu, yani kwa sababu mimi unanikaga busy sana. Yaani unakuta hata mitandao mingine inaandaga tu kupita nini. Sasa hazi jini kwa hadi. Sasa mimi nilikuwa yani sio hata mkupita nikapigiwa simu kwa dogo sana anakuchamba sana kutukana sana mbona anaongea vibaya. Alikuwa ni mtu ambaye mimi namheshimu, yani tuseme alikuwa anatusimamia the star girls, akawa ananiambia kwa nini mwanzo anafanya vitu kama na hivyo. Nikamuelekeza pale ali alisi akaniambia amna usio nakalia kimya nini utakuwa atakia kuzoea. Nikasema amna mimi hata zake status nilikuwa sioni nini, nenda kaangalie. Si ndo nikakuta ndo nikajikuta nimepani nikaanza kujibu vile, yani vingine hata sivikumbuki. Lakini nilivyokuwa kiasi cha siri nikasema vitu vya kawaida sana, yani ningemwacha tu kule maisha yake unaona. Vile yani nilipaniki sana mapema, afu kaja nikafikiria kavuta vyote nikachana naye. Usingempa neno sio? Mimi naweza nikaviangalia size. Chaubea, chana nabi, ya nisi zuri kana kumbuka. Chana nabi wabi, mungu nja tuone, maneno alikuwa ni makali sana, ambao mlikuwa mkijibizana pale. Mimi kutaka umezongo na nikea, tuba na misi eleo, nikapigua simi tia mesha ungea vingi. Mga nini? Na huko ono mjibu. Kwa nini uliamua kumjibu? Kwa nini uliamua na huko mjibu sasa? Unajua ile panic nini? Kani kitu. Lakini misi mwogope, eti nishindu kumjibu, lakini waga miso mtuwa hivyo sana. mambo yapo mimi ya kwa gena nibeba mda ni mambo ya korofi gomvi mimi amna. Ndio maana unaona singe hata kumjibu, yani ukia kujikuta singe hata kumjibu, nimepoteza muda wangu kwa sababu mambo yapo mimi amna siko gina sana. Mwanangu wewe mama yako na kutafuta sana, sijui umepotelea wapi mwana hivi. Aliniandikia status akasema sijui uko Kigoma unatafuta mtoto. Ndio nikasema mama mtoto wangu amepotea huko Kigoma, ndio na mtafuta mtoto wangu, labda anazaka niona mimi mama yake aje, anazaka sikia mimi mama yake namtafuta aje. Okay. Ya nilipotea siku nyingi sana na kwa sasa natafuta njia nifike nitumie. Useme yani useme nilikuwa kutokana na tatizo zake akiandika au mimi ndio hoja kujibia. Yani nikajibia kwa nilipoteza muda mwingi sana. Okay. Afu ni siku leo cha maana nicho kifanya pale, ndio maana nimeamua kwenda na mashangu kama taribika kama atakuwa mazuri. ya kwangu sasa niwe na najibeba mwenyewe. Ni na naona njia iko wapi, sio nafafa kitu sielewi. Okay. Pende unamsemea mwenzako mabaya, jua huko na yako pia kojichanganye. Wewe. Yaani sasa mimi nakaga ni mtu fulani naga sitakaji kuzungumzia mtu sana. Kumungu yani kutokana na alivyokuwa anasema, ndio maana niliamua kumwambia zile sitaki na mimi akili yangu ije nini nianze kufanya mambo ambayo sio. Okay. Ndio maana naona nimwambevo. Ya mwisho kabisa. Kila mtu na maisha yake na kila mtu na maamuzi yake. Weka hapo ukazalishwe kama wenzako tu. Hapa naomba unipe maelezo marefu sana. Sawa ready mbea nini? Wewe ungekuwa unasema zile status zake afu ndo ningekuwa na aone kupe na zake. Wewe ni yeye. Mambo yetu ni nazo kwake alisemaje hapo? Mambo ni mengi sana.
Alijibu kwanza, bora wewe umejiamulia mwenyewe na hizo kukukamsereleko ni uterezi tu ganda la ndizi. Afi kauli ndio ikapendwa kabisa na hali na kina Bobu, akina Nyago pia wakaikubali kabisa. Ni vitu ambavyo wanavyovifanya kwa kukubali kauli kama yani tutakuta ni kawaida kwao kwa sababu waga nazimwa tuseme kama terme wanapendaga sana kuziongelea. Sasa hivyo ni vitu ambavyo mimi hawezi kanisumbua sana kwa sababu ni vitu vyao na waga wanavizungumzia sana. Ya vitu kama hivyo. Kwa utawamizi kwa lipi pale? Tuseme sometime ucheshi lakini hata kule nao zaidi kwa sababu tuseme ucheshi ile kuwa pamoja muda mwingi tulipaga pamoja. Yaani yale tuseme matukio mazuri mabaya itatakiwa tu ikifika kipindi nitawamisi lakini kwa sasa mna vitu kama na hivyo. Mimi nafikiri unipe mwaliko kabisa nifike nyumbani kabisa niweze kuihoji hata familia pia. Unaniruhusu kwa hiyo? Hapo ana. Kwa nini? Tuseme pale sijui kama tama mama yangu. Mama ndio anaenda. Hapana. Okay, labda nikuache sasa hivi ingie darasani au sio? Ushambotezea muda. Amna. Sitaka tujue ambao tuyajui. Soja tena mwambie. Ndio hayo hivyo bana. Shout out sana kwa ambao walikuwa pamoja nasi dakika kadhaa zimepita na tumeweza kujua sababu zilizomsababisha Feti kutoka nje. Walishindwana bana, malezi yalikuwa ni magumu pale. So taendelea kupiga story na mama yake pia tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kwamba inakoaje mtoto kaondoka kule. Nani usu? Wewe nenda kamulize kabla isi mimi naogopa labda. Wewe unamwambia tie mshambenga anakuja hapa akimbie. Mama kwanza jua vitu vya hivyo. Wewe enda tu utashangaa wenyewe. Yaani mimi sikukatazi. Utakuwa unauliza kitu akielewi akijui. Ila sema tatuka. So ita yani nakwambia mangu ajagi hata hivi tatu ajui kama mimi na tatu najui maana. Unajifunika vita mbaba. Ajui maana tatu ni nini sasa? Wao unazoka ukamwambia kuhusu tatu. Labda naionaga ileo ni nini nafikiri nimechora tu kawaida na nitaifuta suni haina siku nyingi. Ye. Asante sana kwa time yako. Mimi niita mshambenga 911. Nyuma kama alikuwa dada fulani hashtag kubwa sana anaitwa Jenny Jennifer Jlo. Ametisha sana. Big up kwa wale ambao kwa pamoja nasi. Subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zinazoendelea mahali hapa. Lakini pia acha nikuage na hili neno la mwisho ambalo litaishi maishani mwako. Ukweli ni kwamba wanapokukejeli jaribu kuwaonesha kwamba na wewe pia unaweza zaidi yao. Aidha wewe mwenyewe unaweza kusimama pasipo kujali nguvu zao. Mimi naitwa Mr. 911 napita tu. Bye bye.